nicknames, eh? Mimi naitwa Peter Kaimba. Mimi ndio wakili nayewakilisha petitioner number 1 to 123. Na leo tumekuwa kutini hapa sababu ya hiyo kesi yenyewe. Na kesi yenyewe ni kuhusu mvurugano wa mashamba kutoka ule upande wa Ruiru Rera Adjudication Section, ambapo the adjudication officer alifanya kuhive ama alikata kipande fulani cha munda cha hiyo shamba kutoka kwa the Ruiru Adjudication Section, akairename kama Mboahe Adjudication Section, na akasema hiyo ni ya wale watu wa kutoka eneo la Tigania ama Meru Tigania community. Sasa ndio hivi leo tulikuwa so aggrieved, ilibidi tumekuja pale kotini ndio tusikizwe for justice. Na tunashukuru kwamba bwana PM Njoroge, ule ndio hakimu mkuu pale kwenye koti inayofanya maneno ya shamba ama inahusikana na maneno ya shamba hapa eneo la Meru, na tumeweza kupatiwa orders ya kuzuia wale kupeana new numbers to the same parcels of land mpaka ile wakati tutarudi kotini hapa tarehe 7 mwezi wa 11/16/2016. Na ile kitu nawaomba ni kwamba the first to the 123 petitioners pamoja na your relatives, you make sure hakuna mvurugano, hamna vita pale chini kwa groundwork, watu watulivu kama vile tulivyokuwa before tupatiwa orders. Na orders ile tumepewa leo si ati imesema tuende pale tupigane, hamna. Sisi tutangoja mpaka ile siku tutakuja hapa, na the same order, I'll extract that order and make sure that I serve the same to the land adjudication officer ule wa pale bwana Koril. Nitahakikisha nimempelekea pale, na watu waendelee kuwa na amani kama vile bwana Rahim mheshimiwa wenu amewaambia, na tuendelee na imani mpaka ile siku tutamaliza hii kesi, na tuko sure tutaweza kufanikiwa pale na kupatiwa the final orders yenye itawarudishia nyinyi shamba zenu kama vile tulivyokuwa tukiongea pale. Na nimeshukuru sana.